maandiko kwenye kitabu cha Warumi 14:17 maandiko yanasema kwamba maana ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Maana ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa kuwa yeye atumikiaye Kristo katika mambo hayo umpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Maandiko yanasema kuwa ufalme wa Mungu sio chakula wala sio kunywa, bali ufalme wa Mungu ni mambo ya kumjua, ni mambo ya haki, mambo ya amani na pia na furaha. Lakini watu wengi wanataka kuingia kwenye ufalme wa Mungu kwa njia za mikato, kwa njia za kula na kunywa, kwa njia za kufanya matendo mazuri. Watu wanataka kuingia kwa ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, dede yangu, ufalme wa Mungu sio vile vitu ambavyo tunaona, sio mavazi wala sio gari. Ufalme wa Mungu sio zile vitu ambazo tunatamani za hapa duniani. Yesu alisema, ufalme wangu sio wa dunia hii, wala ufalme wangu watu ambao hawaelewi hawataweza kuuelewa. Ndugu yangu, ukiwa popote ulipojua, Mungu anataka uwe mmoja wa ya wale wataingia kwenye ufalme wake. Watu ni wengi wanafikiri nitaingia kwa ufalme wa Mungu kwa njia ya kuenda kanisani, eti kwa sababu naenda kanisa mimi niko kwa ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, kwenda kanisa ni vizuri, lakini ni wangapi wanaenda kanisa lakini hawamjui Mungu? Ni wangapi wanatenda matendo mazuri lakini hawamjui Mungu? Ni wangapi ambao wanatoa sadaka na saka lakini hawamjui Mungu? Wanafikiri kuwa ufalme wa Mungu ni vitoweo. Ufalme wa Mungu ni kuenda kanisani ndio ununue gari mpya. Ufalme wa Mungu wengine wanafikiri ni kwa sababu nikienda kanisani Mungu ataniponya ugonjwa fulani. Sikatai kupona ni kitu kizuri na ni kitu Mungu anaweza fanya, lakini hivyo vyote sio kupata ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni wa kiroho, ufalme wa Mungu ni kukombolewa. Ndugu yangu, kama haujaokoka bado haujui ufalme wa Mungu. Na ndivyo anasema, sio wote wanaomwita Bwana Bwana wataweza kuona ufalme wa Mungu. Na hii leo siku yangu, ndugu yangu, na kuelezea ili uweze kujua ufalme wa Mungu ni nini, ili uweze kukombolewa na uweze kukomboa nafsi yako kutoka moto wa jehanamu. Najua watu wengi bado hawajui kuwa siku zinadidimia. Biblia inatuambia, nani ajuaye kesho? Nani anaweza akasimama akasema kesho nitakuwako? Na kila siku wahubiri wanahubiria, wanawaambia kwamba okokeni, lakini wengi wanakataa. Wengi wanasema siokoki leo, nitaokoka mwisho wa mwezi nikiwa nimepata kipato. Lakini ni nani atakwambia? Nani anaweza kupa surety ya kwamba utafika hiyo siku? Ndugu yangu, dada yangu, lazima ukombolewe hii leo, kwa sababu kama unasikia sauti ya Mungu, usikaze moyo wako. Maandiko anasema hii leo ndio siku ya kukombolewa. Hauna siku nyingine ambayo uko shua nayo isipokuwa hii siku ambayo unapumua. Wangapi wengi sana walisema nitakoka baada ya hii, baada ya ile, baada ya mvua nikivuna, lakini mvua ile ile ikawabeba na maji wasiweze kuona siku ya leo. Ndugu yangu, dada yangu, kama unaona siku ya leo, leo hii ndio siku ya kukombolewa, na ndio tumekuletea injili, habari njema, muweze kujua vile mnaweza mkakombolewa, mkakomboa nafsi zenu, kwa sababu siku ambazo tunaishi ni siku za mwisho, ni siku ambazo hatuwezi tukasema kama tutaona kesho yake. Angalia vile mambo yamezidi, maafa yamezidi kila uchao. Watu wanapigana bila mpango, watu wanauana kila siku, watu hawapendani. Ndugu yangu, ukiangalia hizi vitu zote na usijue kuwa ni wakati wa mwisho, basi wewe utakuwa kabisa ni kipofu. Utakuwa kama yule tajiri mpumbavu ambaye alisema kwa Biblia, alisema wacha nilime. Akalima shamba yake ikajaa, akaweka chakula chake kwa gala, alafu akasema wacha sasa nafsi yangu tulia, nafsi yangu tulia, ukule na ukunywe kwa sababu ushatengeneza kila kitu. Lakini usiku huo malaika wa Mungu akamjia akamwambia, wewe ni tajiri mpumbavu, leo hii nafsi yako inahitajika,
kwa sababu aliyekupa anahitaji. Ndugu yangu, tunakimbiza fedha, tunakimbiza hivi vitu vyote kwa sababu ni vizuri, sikatai, lakini je, unakimbiza ufalme wa Mungu? Unakimbiza uweze kumjua Mungu na kukombolewa? Vile unavyokimbiza kutafuta fedha, kutafuta sifa, kutafuta maarifa, kusoma sana, kujua mambo mengi, kufanya hili na lile, lakini hizi vitu zote za hapa duniani, kitu ambacho kimoja kitakuwa cha milele na milele ni neno la Mungu. Vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu litasimama kabisa milele na milele. Na ndio tunakuletea hii habari njema ili uweze kujua na uweze kukomboa nafsi yako. Maandiko yanasema, Yesu alizungumza akasema, utajua kweli na ukweli utakuweka huru. Utajua kweli na ukweli utakuweka huru. Wengi wakalalamika, wakamwambia Yesu, sisi tutawekwa huru vipi na sisi sio wafungwa? Yesu akawaambia, nyinyi hamuelewi. Yoyote anayetenda dhambi ni mfungwa wa dhambi. Yoyote anayetenda maovu ni mfungwa wa dhambi. Na Yesu akawaambia, kama mnataka msiwe wafungwa, basi lazima mtende kweli. Lazima mkombolewe kutoka kwa dhambi zenu. Na mkikombolewa kutoka kwa dhambi zenu, basi mtakuwa huru kabisa. Na mwana wa Mungu akikuweka huru, utakuwa huru kabisa. Ndugu yangu, hii leo nimekuja kukuambia ya kwamba vile unajiona hivi, uko na shida, na hiyo shida inaitwa dhambi. Sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtu hajatenda dhambi. Ni nani anaweza sema akaswea ya kwamba hajawahi danganya? Ni nani anaweza sema mimi sijawahi iba? Ni nani anaweza sema sijawahi kuwa na mafikra mabaya? Kwa hivyo sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na maandiko yanasema kitabu cha Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na kama mshahara wa dhambi ni mauti, na wewe umetenda dhambi, basi lazima utapata mauti, lazima utakufa na uelekee jehanamu. Lakini Mungu amesema pale mbele, akasema, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Upande mmoja tuko na karama ya Mungu ambayo ni zawadi ya Mungu aliyotupa bure ili tuweze kukombolewa, ambayo inaitwa habari njema. Na upande mwingine tuko na habari mbaya ya kuwa sisi sote ni wenye dhambi na tunahitaji kuelekea jehanamu. Tunahitaji kufa kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini Mungu akasema, si lazima ufe kwa sababu ya dhambi zako. Kama utaniamini, basi nitaweza kubeba ule mzigo wako. Nitaweza kubeba ile dhambi yako. Nilikufa kwa sababu yako. Kitu unahitaji ni kuamini peke yake. Ndugu yangu, dada yangu, hiyo ndiyo inaitwa habari njema. Baada ya kujua kuna habari mbaya, mwingine akaja akakwambia habari njema. Habari mbaya ni kuwa wewe ni mwenye dhambi, unahitaji kuenda jehanamu. Lakini Mungu, ukombozi haupatikani kwa mwingine yoyote, kwani hakuna jina lingine chini ya mbingu lililopewa mwanadamu ili aweze kukombolewa. Matendo ya Mitume 4:12. Maandiko yanazungumza, yanasema kwamba upande mmoja tumepewa uhai, upande mwingine tumepewa mauti. Ni sisi tuchague kile ambacho tunataka. Na kama utachagua uhai, basi wewe utaweza kuishi milele. Mungu anatuambia ametupatia uhai na mauti kwenye mikono yetu, na ni sisi wenyewe tuweze kupokea. Kama umesikia habari njema, sio kusikia tu, ni lazima uelewe. Na habari njema ni nini? Habari njema ni kujua kuwa Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako, kulingana na maandiko. Hiyo ndio habari njema. Habari njema ni kujua Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zangu. Si eti alikufa kwa sababu ya dhambi zake. Yesu hakutenda dhambi. Yesu hakufanya chochote kibaya. Alikufa kwa sababu ya dhambi zangu na zako.
na akazikwa, kumaanisha aliziwacha zile dhambi zote mchangani. Lazima kitu kife na kizikwe ndivyo kiweze kufufuka. Hata mbegu ya mahindi ukitaka izae lazima uizike kwa mchanga, ikufe alafu ifufuke, ndivyo tunapata mazao. Na Yesu Kristo ni ile mbegu, aliweza kupandwa mchangani kwa sababu yako, na alipofufuka ndugu yangu, alifufuka na sisi wote. Na hii leo ndugu yangu, lazima ujue Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako, kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Na ukishasikia hii habari njema ndugu yangu, jambo la pili lazima uelewe. Kuna watu wengi wanasikia lakini wasielewe. Wasielewe ni kwa nini Yesu ilibidi akufe. Kwa nini sio mtu mwingine? Kwa nini sio uncle yangu? Kwa nini sio shemeji, sio rafiki? Kwa nini sio mimi nikujifilie? Kwa nini ni Yesu Kristo? Na ndipo tunajua kuwa Yesu Kristo hajawahi tenda dhambi yote. Alikuwa mwana wa Mungu na mwana wa Adamu. Hajawahi tenda dhambi yoyote, na alikufa ili sisi tupate kupokea uhai wake. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu hakutenda chochote. Na ukiona anakufa, anapokea mshahara wa mauti ambao hafai kupokea. Lakini ni wewe ulifaa kuwa kwa ule msalaba ukifilia dhambi zako. Ila Yesu akasema, shuka, wacha mimi nibebe msalaba wako. Wacha nikufe kwa sababu yako. Wacha nimwage damu yangu kwa sababu yako. Na ndivyo Yesu akamwaga damu yake kwa msalaba. Kwa sababu